Jambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai upo salama. Na mtazamaji, kesho ikiwa ni tarehe 7 mwezi ni wa 7 mwaka wa 2024. Unatarajiwa maandamano makubwa hapa nchini Kenya ya kupinga utawala wa William Samuto pamoja na viongozi ambao ni wafisadi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na ni maandamano ambayo inasemekana kwamba ni maandamano ya 7-7. Maandamano sawia na yale ambayo yaliwahi kufanywa na kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pale mwaka wa 2023. Tarehe tu kama ya kesho mwaka uliopita, kinara wa Azimio la Umoja alikuwa anaongoza wa Kenya kupinga utawala wa William Samoei Ruto, lakini haikuweza kufua dafu. Na mwaka huu tena tarehe 7 mwezi ni wa 7, kunatarajiwa siku ya kesho kuwa na maandamano makubwa hapa nchini Kenya kwa ajili ya kupinga utawala wa William Samoei Ruto pamoja na wale viongozi ambao ni wafisadi ndani ya hii serikali. Na vijana wa Generation Z wameomba waweze kujitokeza kutoka maeneo yote hapa nchini Kenya, waweze kuandamana katika miji mikuu ili waweze kuhakikisha kwamba hawataki uongozi wa William Samoei Ruto pamoja na viongozi ambao ni wafisadi ndani ya hii serikali. Licha na kuwa William Samoei Ruto tayari ameanza kuonyeshana nia ama dalili ya kwamba sasa anataka kuongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inasiri, lakini hawa vijana wa Generation Z wanasema ya kwamba ni yeye hawamtaki. Ruto must go. Na pia wale mawaziri ambao ni competent pia na wao wanataka waende nyumbani. Na siku ya kesho, mtazamaji wangu, hapa nchini Kenya kunatarajiwa maandamano makubwa, maandamano ya 7-7. Maandamano ya occupy everywhere. Hii yote ni kwa ajili ya kupinga uongozi wa William Samoei Ruto. Na mtazamaji, kabla sijaendelea, nataka nikupe fursa uweze kusikia huu ujumbe kutoka kwa baadhi ya Wakenya kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho, maandamano ya Generation Z, na ni vipi wanaona Generation Z inastahili kufanya ili kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto ameweza kuwasikiza. Ni kupitia tu kwenye maandamano, kwenye mazungumzo, ama ni njia hipi ambayo wanaweza kufikisha malalamishi yao kwa William Samoei Ruto kando na kuandamana na pia na mazungumzo? Alafu mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video, na kuomba tena uweze kusubscribe. Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na mtazamaji, kesho ikiwa ni tarehe 7 mwezi ni wa 7 mwaka ni wa 2024. Vijana wa Generation Z watakuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya, maandamano ambayo ni ya 7-7. Mtazamaji, maandamano kama haya ya 7-7 yaliwahi kufanywa na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwaka jana, mwaka 2023, ambapo nia ilikuwa tu ni kumuondoa William Samoei Ruto kwenye uongozi. Nia ilikuwa ni kupinga utawala wa William Samoei Ruto na viongozi ambao ni wafisadi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa siku ya kesho, mtazamaji wangu, vijana wa Generation Z watakuwa wanaungana kufanya maandamano hapa nchini Kenya kuendelea kupinga huu utawala wa William Samoei Ruto, na haswa wanataka William Samoei Ruto pamoja na hao viongozi wengine wote waweze kujiondoa ama waweze kuresign, kwa sababu Wakenya wamekuja kugundua kwamba hawa viongozi ndio tatizo. Kenya haina shida, lakini hawa viongozi ambao wanaongoza hii nchi ya Kenya ndio shida, kwa sababu wao wanaangalia tu matumbo yao, hawaangalii maslahi ya Wakenya. Wakenya wanaendelea kuumia ili hali wao wanaendelea kufaidika huko juu, na Mkenya wa kawaida ambaye anatozwa kodi anaendelea kuumia. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, hawa vijana wa Generation Z wamekuja kufungua watu wengi macho ambao hawakuwa wanajua ni yepi ambayo inaendelea ndani ya serikali, ama ni vipi serikali imekuwa ikifanya tu mambo bila wao ya kujua. Lakini hawa vijana wa Generation Z walikuja na kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025, jambo ambalo William Samoei Ruto aliweza kusalimu amri na akasema kwamba yeye hata sign, na amerudisha bungeni ukafanywa amendment vile vitu ambavyo Wakenya hawataki zitolewe, ndipo sasa haweze kusign ule mswada wa fedha. Wakenya wengi hawakuwa wanajua. Kwa hivyo, kama mtazamaji wangu, si Generation Z
ule mswada wa fedha ungeweza kupitishwa tu haraka haraka, hata mtazamaji wangu atungejua. Lakini kwa sababu wa vijana wa Generation Z waliweza kusoma na kuelewa yale mambo ama madhara ambayo yangekuja na ule mswada wa fedha, waliweza kuungana na wakaingia ndani ya maandamano wakapinga ule mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025. Na sasa mtazamaji wangu, siku ya kesho sasa ni maandamano ya saba saba. Maandamano ya kutaka sasa William Samoei Ruto aweze kujiondoa pamoja na wale mawaziri wake, pamoja na hao wabunge wote, kwa sababu Wakenya wamechoka na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Ni mtazamaji wangu, yani Wakenya wamefika mwisho, wamesukuma mpaka mwisho. William Samoei Ruto amekuwa akifanya juu chini kufanya mazungumzo na vijana wa Generation Z. Hadi jana tulimuona pale kwenye space ya X. Alikuwa pale akaweza kuzungumza na wale vijana, lakini mtazamaji wangu, bado hawa vijana hawaridhishwi na hii serikali na hata hawataki kuamini chochote kutoka kwa William Samoei Ruto. Yani wameona William Samoei Ruto amekuwa akiwaadaa, akiwadanganya kwa muda mrefu kuanzia 2022. Yeye alikuwa akiimba tu wimbo mama mboga, kazi kwa vijana. Lakini sasa mambo kwa ground imekuwa ni tofauti. Vijana wana graduate lakini hawapati kazi. Na haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo yanafanya hawa vijana waweze kuandamana kutetea haki zao. Wanataka kiongozi wa ambaye ni wa kutenda, sio wa kusema tu na kunyamaza, anasema na kutenda. Lakini William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, amekuwa tu ni mtu mwenye kusema maneno mengi lakini kuyatenda, hapo sasa ndio inakuwa ngumu. Na mtazamaji wangu, sio heti William Samoei Ruto ati ni kiongozi mbaya, lakini yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya hii serikali yake ndio inafanya Wakenya wahisi ya kwamba wanastahili kiongozi bora ambaye ataiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inastahili. Kwa hivyo siku ya kesho, mtazamaji wangu, au Wakenya wote wa Generation Z wameombwa waweze kujitokeza kwenye maandamano siku ya kesho. Miji mikuu yote, Mombasa, Nairobi, Eldoret, Migori, Kisumu, Kisii, Nakuru, Kiambu, Murang'a, everywhere. Yaani mtazamaji wangu, maandamano yatakuwa makubwa kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na mtazamaji wangu, William Samoei Ruto hapo jana katika ile briefing yake pale State House aliweza kuzungumza na akasema ya kwamba kuna changes ambazo atakuwa anafanya kwa pale kwa wale cabinets wake. Pia kuna changes ambazo atafanya katika zile proposals za ule mswada wa fedha. Cha kwanza, ile office of the spouses, hiyo aliweza kuondoa. Cha pili, mtazamaji wangu, alisema ya kwamba all public servants wenye wako above 60 years waende nyumbani wakapumzike, yani wapewe retire, ndio nafasi zipatikane za vijana pia na wao waweze kupata kazi. William Samoei Ruto pia alisema ya kwamba vijana ataendelea kuwatafutia kazi, ataendelea kujenga nafasi za kazi ndiposa vijana waweze kuwa employed. And I think mtazamaji wangu, amekuwa tu akipush ile mambo ya affordable housing. Na pia alisema ya kwamba atakuwa anafanya changes katika ile cabinet secretaries wake. Na ripoti hapo awali zilikuwa zimechipuka zikisema ya kwamba William Samoei Ruto anataka kupunguza wale cabinets kutoka 22 mpaka 15. Kumaanisha kwamba kuna wale saba ambao wataweza kuondolewa. Na hapo hapo katika au 15 wenye watabaki, mtazamaji wangu, kumbuka kuna wale wanaenda retire. Kwa sababu kama alikuwa anamaanisha vile anasema public servants wenye wamefikisha 50 retire, wenye wamefikisha 60 waende nyumbani, basi inamaanisha kuna makabineti wake ambao pia wataelekea nyumbani. Kwa hiyo mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alisema, lakini sasa kutenda. Hapo ndio Wakenya wanasubiri waone ni kweli atatenda ama ilikuwa tu ni kuzungumza bila vitendo vyovyote. Lakini licha na hivyo, kesho maandamano ya Generation Z ya kupinga utawala wa William Samoei Ruto yapo, na Wakenya wako na imani ya kwamba hii serikali maybe itabadilika. Wengine huko wakisema Ruto must go completely, wengine wanasema mpe muda, lakini sauti ya wengi ni kwamba William Ruto must go, yeye pamoja na cabinet secretaries wake wote, kwa sababu wote ni kama ni wafisadi, mtazamaji wangu. Ni wachache sana ambao hawajapatikana na kashfa katika zile wizara zao. Alafu inanyamaziwa tu hivyo, mtazamaji wangu. Na mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, nataka nikupe fursa uweze kusikia hiyo hotuba ya William Samoei Ruto hapo jana pale State House,
na zile promises ambazo alimake ama yale mambo ambayo aliweza kutangaza ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inayafanya. Lakini kabla sija kuelekeza kwa hii video, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo sa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Underline government expenditures within the budgetary implications of the withdrawal of the finance bill 2024. The following actions shall be taken with immediate effect towards the realization of the new budget. 47, state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. The decision to fill the position of cabinet of chief administrative secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Budget lines providing for the operations of the Office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed, and the budget for renovations across government reduced by 50%. Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever. The purchase of new motor vehicles by the government is suspended for 12 months, except for security agencies, while a new policy on transport for public officers will be developed. All non-essential travel by state and public officers is hereby suspended. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. The Attorney General is hereby directed to prepare and submit legislation to this effect and develop a mechanism for structured and transparent contributions. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huyo ni William Samoei Ruto akizungumzia yale mambo ambayo hako tayari kuyafanya ndani ya hii serikali, na yale mabadiliko ambayo anania ya kufanya ama anatarajia kuyafanya ili kuhakikisha ya kwamba Wakenya wameridhika na huu utawala wa William Samoei Ruto ama utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Wakenya wamekuwa wakilalamika kuhusiana na ufisadi, Wakenya wamekuwa wakilalamika kuhusiana na vile ambavyo viongozi wamekuwa wakiwadanganya Wakenya. Viongozi wamekuwa wakihusika katika mambo ambayo ni ya ufisadi mwingi sana. Kwa mfano ile mbolea gushi ambayo ilikuwa inauziwa Wakenya, mtazamaji wangu, hao ni baadhi ya ministers ambao, mtazamaji wangu, wanastahili kwenda nyumbani. Jenzi wanasukuma kabisa watu ambao ni wafisadi, viongozi ambao ni wafisadi waweze kwenda nyumbani. Na pia wale wabunge ambao, mtazamaji wangu, waliweza kuvote yes, wabunge ambao waliweza kuwasaliti Wakenya ambao waliwachagua. Yani wewe ulichaguliwa uende bungeni ukawakilishe wale Wakenya ambao walikuchagua, lakini ukifika pale unataka kupitisha ile miswada ambayo kabisa itakuwa inamfinyilia mwananchi wa kawaida. Lakini licha na kuwa walivote yes, mtazamaji wangu, nguvu ya vijana wa Generation Z ama umoja wa vijana wa Generation Z uliweza kumsukuma William Samoei Ruto kuto sign ule mswada wa fedha.
kwa sababu mtazamaji wangu, kama sio viongozi, kama sio vijana wa Generation Z, mtazamaji wangu, ile finance bill ilikuwa imepitishwa na viongozi pale bungeni, wale wabunge walikuwa washapitisha, wao walikuwa wamemalizana nayo kabisa, eh? Kwa hivyo ilikuwa imebakia tu William Samoei Ruto. Na kama Wakenya wange andamana hadi kwenda kuingia kwenye bunge la kitaifa, huo msaada wa fedha, mtazamaji wangu, ungepita na Wakenya wangeendelea kuumia zaidi. Na ni hayo mambo ambayo yanafanya Wakenya wakose imani na hii serikali ya Kenya Kwanza, na wanasukuma wote waende nyumbani na viongozi wengine wapatikane waendelee kuiongoza nchi ya Kenya. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, hata tusubiri siku ya kesho vile ambavyo vijana wa Generation Z wanasema ya kwamba kutakuwa na maandamano ya Saba Saba. Ni kweli yatatendeka ama hayatatendeka? Hebu tusubiri tu tuone, mtazamaji wangu. Kile tunakutahadharisha, mtazamaji wangu, kama uko miji mikuu, ujihadhari na watu ambao wataingilia maandamano, watu ambao watakuwa na nia tofauti, kwa sababu maandamano ya Generation Z ni maandamano ya amani, lakini kuna gundi, mtazamaji wangu, wamekuwa wakiingia ndani ya maandamano ya kuanza kufanya uporaji, kuanza kufanya mambo ambayo sio ya waandamanaji ambao ni peaceful. Na mtazamaji, na kuomba tena uweze kusubscribe hapa BM Real Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndipo sa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.